Nolwale lwa nansi ba Tanzania wakubirise vanyuma kumula mugu wabade presidenti wabu John Pombe Magufuli. Askari naomba, sio watu wote wasimame hapo, wengine warudisheni wakae. Bana abade yo mkumina kumi basimbe nyiriri Muhoro Stadium kwa kula bako. Ulini wengine mkae hapa, naomba tusaidiane. Sika nyo wazo kula bako wabade omudumizu wabika kubira saruti abajasi wa militari labi chitongo chomusara wa miyofo babado kujiwa bantu wa dabala mulambo ni basilika. Magufuli baba kumzika baba kwa kumehe mkubwali miridua okusituke ila watu wali mbutanda ubabalu wade kulimize mwanga genja ulo kumi bebasu yudu kuta mkusika President Magufuli. Na kule nchomu na mbuka Magufuli kwa kutwali wa mchibu kechikulo Dodo mawa kungu wa gili nukusima Emini mja kule dibu kwanga Vili ya wakubwa watoto yawe zinasikika. Wanyonge zetu changamoto wapi zitashikika. Umelala yo baba umelala we. Nenda we Magufuli nenda we.